tafuteni njia zote mnitoe hapa, na ikiwezekana semeni mtoto wangu amekufa ndio nione kama mtanitoa hapa. Tunaona aliamua kuua mtoto kwa maneno. My life is in danger. They haven't paid me since I started working here. Mimi mwenyewe silali, ninaposikiza hizo sauti msichana aliongea, hata nikikaa chini mimi sina amani na raha. Kama askari yuka anisaidie mimi, anawachia watoto nyumbani, nateseka tu miaka 2 bila kulipo, nateseka na watoto na mimi ni mgonjwa. It was in 2021, December the 14th, when Felister left the country for Saudi Arabia in search for greener pastures. Her family says that the last time she spoke to them, she was begging to return back to Kenya. It's been since 2 years, but they have not heard from her. Welcome to today's episode of My Story. My name is Yvonne Kawira, and this is Felister's story. Mimi kwa majina naitwa Fredrick Morema. Mimi ni ango ya Felister Nyambeki, ambaye aliweza kuenda nchi za Saudi Arabia. Huyu msichana alitoka hapa Kenya, ilikuwa tarehe 14 December 2021. Okay. Hiyo ndio wakati aliweza kusafiri, na ndio aende kidogo aliniachia namba ya agent, namba peke yake. Sasa wakati alienda alinitumia audio, aniambia ngo nimefika, japo kwa nimefika usiku, lakini nimefika, waambie mama nimefika salama. Mimi nikatulia tu. Kakaa siku 2-3 hivi, nikajaribu kumtafuta online simpati. Kauliza mama yake, huyu msichana mmeongea naye? Akaniambia hatujaweza kuongea naye. Akamwambia kulingana venye nimeona hata message yenye nilimtumia haijaingia, maanisha hayuko online, hayuko connected. Sasa hiyo ndio wakati nilitafuta agent ambaye anaitwa Caleb Mokaya. Wako na shughulika na kuna kampuni, wako na kampuni mbili. Moja inaitwa Ote Golden, inaitwa Ote Asheralia, na ile nyingine inaitwa Golden Arena. So mimi nilikuwa najua msichana alienda na Ote Asheralia kwa sababu ile karatasi niliweza kuona alikuwa amejaza form pande ya Ote Asheralia. Lakini wakati nilijaribu kupatana na Caleb, aniambia msichana hakuenda na hiyo kampuni. Tukafuatana. Ikafika mahali nikamwambia Caleb, ningetaka kukuona. Juu ni namba tunadii nayo, sina hata karatasi moja ya kunionyesha msichana alienda, sina visa nini. Nikatembea kwa ofisi yake, ilikuwa pale, nasema ilikuwa kwa sababu ashahama hapo, ameenda mahali pengine. Nikaenda kwa hiyo ofisi, nika demand contract ya msichana, nika demand visa na passport, juu wapewange passport. Akanipatia karatasi kadhaa. Sasa nikamwambia basi umenipea karatasi, zile juhudi zako ndio msichana arudi ziko wapi? Akanionyesha email zenye alikuwa ameandika, nikakuwa nazo. Akaniambia ameenda NEA ndio inawashughulikia, amepeleka ripoti. Hiyo saa nilitoka hapo, mimi mwenyewe nilienda mpaka NEA iko Kasarani. Nilipofika pale NEA nikapata alikuwa shaniambia amepeleka hiyo ripoti like 1 month ago. Fika pale nikaambiwa ndiye alikuwa amepeleka jana. Sasa juu kesho yake ilikuwa all day, au ofisi wakaniambia hii kesi tutaishughulikia kuanzia Monday. Nadhani hiyo all day ilikuwa Friday. Nikakuja nikatulia. Nikangoja sioni matumaini. Nikaita baba yao msichana kutoka nyumbani. Akakuja na hao watoto ambao umewaona. Wakati alileta hao watoto, tukakaa nao hapa. Nikaamua wacha nipeleke hao watoto kwa ofisi, Caleb waone kweli tunatafuta haki ya mtoto ambaye ni watoto ndio hao. Tukapeleka watoto pale ndani. Tulienda na some of the media people, tukaenda pale tukamwambia sasa mimi nataka kuachia watoto, na sikuachia watoto hivi na kuachia watoto on camera, ili ujulikane umebaki na watoto, ushughulike na watoto. Wewe ukipata mama yake ni sawa, juu hao ndio tunatafutia haki. Akasema sijui nipatie mpaka Monday nitakuwa nimepata jibu. Msimamo wangu ulikuwa mkali kidogo, lakini baba ya Felister akaniambia juu amesema hivyo wacha tupatie hiyo nafasi. Hiyo Monday ilipofika hakuna kitu tuliona. Kachukua tena kama wiki moja, nikiwa kazini nikapata namba ya Caleb, akanipigia. Akanitumia namba fulani, akaniambia hii namba piga hiyo namba uone kama utaongea na Felister. Na kitu moja nilisahau kusema kidogo.
Caleb nilipokuwa nikienda pale kuitisha makaratasi aliniambia hizi makaratasi hasitakusaidia kwa sababu msichana alihamishwa akapelekwa kwa nyumba nyingine. So asikusaidii. Lakini wakati alinipatia hiyo namba nikajaribu kuangalia zile namba ambazo huyu msichana amejaribu kuongea nazo ni za wadosi wa hiyo ndio zingine zao ziko kwa hiyo contract. Sasa nikawa hiyo wakati alinipatia hiyo namba hiyo nilifika saa 12 jioni nikakuja nika type message. Type message hivi nikapata huyu msichana ndiye anaingia ndani. Hata hakunisalimia aliniambia ngo angangana venye mnaweza nitoa hapa mahali niko mimi nateseka. Mimi napigwa, sina security, nafungiwa kwa nyumba, silipwi. Hakuna chochote mimi nafanya hapa. My life is in danger. They haven't paid me since I started working here. Please, if it's possible, tell them that my child has died so that I can come home. They make me do hard labor. Things like taking care of goats and sheep. One day, they even threatened me with a knife. They locked me up in the house. Basi nikamwambia wacha tuone. Juu sasa nilifikiria tutaendelea kuwa na hiyo mawasiliano. Tukaongea sasa tukiongea siku mpanda ya jingine unajua sasa mimi pia narudi kwa huyo agent namuuliza sasa tutatoa huyu msichana hapa. Au mara contract haijaisha au kutoka hapa ni ngumu. Tukaongea siku ya kwanza, ya pili, ya tatu. Lakini tulipokuwa tukiongea siku ya tatu huyu msichana ni kama alikuwa harassed. Juu hata akiniongelesha na hizo audio zingine alikuwa anafanya ni kama ananyang'anywa simu. Mwisho aliniambia wameninyang'anya simu, wamesema ni hawataki nitumie simu yao. Sasa nikabaki katika giza. Wakati hiyo baba ya msichana alikuwa hapo. Baba ya msichana alikaa hapa Nairobi miezi 3 kwa nyumba yangu hapa na hao watoto. Tukajaribu kungangana kutafuta wenye tutafuta msichana angalia hao watoto. Wakati hiyo mama huyu alikuwa depressed, alikuwa mgonjwa. Hatungeacha watoto waende nyumbani. Tukakaa hapa na watoto. Kakuja tukasema wacha watoto waende nyumbani. Sasa hapa kutafuta mtu wa kuangalia ni kazi ngumu, ni watoto wawili. Watoto wakaenda nyumbani. Nimejaribu kutembea kwa hizi maofisi ambayo ni ofisi husika, ofisi za serikali. Nimeenda foreign affairs, nilianza na juzi kwa najua process, nilienda immigration, nikatumwa labor, kwenda labor nikatumwa kwa foreign affairs. Foreign affairs nimeenda nimeaja document za huyu msichana na nimeandika barua kadhaa kuonyesha kwamba huyu msichana anafaa afuatiliwe ako wapi. Nimepeana details kila kitu. Wananiambia wana communicate na embassy. Sijaipata any positive answer from them. Lea pia nimeenda zaidi ya mara 6. Every time naenda pale ni like hii kesi inakuanga mpya every time and again. Nikienda pale wanaanza kuniuliza hii kesi ni kama imekuwa kesi mpya. So sisi kama familia tumejaribu kufuata zile process ambayo sinafaa, lakini at the end of it hatujaipata jibu. Sasa ya ajabu ni kwamba Caleb ambaye ni agent amekuwa akiniambia wacha huyu msichana amalize contract ndiposa tuanze kufuata mambo yake. Contract ya msichana iliisha kitambo sana. Kulingana na ile visa, niliona contract yake ilikuwa inaisha tarehe 21 November 2023. Okay, ile siku alitravel ilikuwa tarehe 14. Tukasema pengine wanaanza kuhesabu na ile siku ametravel. Nikaanza kuhesabu kutoka tarehe 14 December, juu alikwenda tarehe 14 December 2021. Sasa miaka 2 yake ingeisha tarehe 14 December 2023. So yes, there is nothing that we have received. Kila siku nikijaribu kuambia wananiambia not yet, not yet, not yet. Sasa huyu mama amechoka. Mama ako depressed. Hata wenye unamuona hivi. Mama ako na shida halali. Hata ilifika mahali pengine akasema hata ni heri ajitoe katika hii dunia asione venye mtoto wake anateseka na watoto wake wanateseka hapa. So mimi chenye nilikuwa naomba kama kuna yeyote, kwa sababu hapa Kenya tuko na serikali, tuko na foreign affairs ambapo ndio inashughulika na mambo ya nje. Tuko na NEA pia inashughulikia wasichana ambao wanaenda nje. Kwa nini wasichukue zile juhudi ambazo wanatumia ili msichana kama huyu arudi, kwa sababu halipu. Sisi hata tungesikia kwa mahali fulani pengine hana hata ticket, tungeongea na wasamalia wema tutafute ticket msichana arudi angalie watoto wake. Wakati uliongea naye kwa simu hiyo, wakati alikuwa akitumia voice notes na yes, yes. Wewe unaweza describe alikuwa anakaa vipi kule? Huyu mtoto kulingana na venye alikuwa anaongea na mimi ni mtu anapitia machungu. Juu ukiona mtu hawezi hata kukuuliza mtoto wangu anaendelea aje, huyo mtu ako sawa kweli?
Juu hakuna dakika moja aliniuliza watoto wangu wanaendelea aje. Ile jenye aliniambia tafuteni njia zote mnitoe hapa, na ikiwezekana semeni ni mtoto wangu amekufa ndio nione kama mtanitoa hapa. Tunaona aliamua kuua mtoto kwa maneno. Huyo mtu si unaona alikuwa katika hali ya uchungu. Alisema pia anapigwa halipwi. Hadi alisema mambo mingi eti anaendanga sijui huko au mahali anafanyia ni kama watu wako maushago huko. Eti anaendanga msituni kutafuta kuni, mara anaenda kuchunga mbuzi. Sasa nikashindwa hiyo kazi ni domestic kwa sababu kulingana na ile contract mimi naona imeandikwa ni domestic work. Au kwa mambo ya kuenda kuchunga mbuzi na kutafuta kuni msituni, is it domestic? So huyu msichana kulingana na mahali yako anapitia mambo machungu sana. Yes. Hao watu sasa wenye wamemwandika, wenye waliona mimi tunaongea frequently, walikuja wakaniblock. Nimejaribu kutumia simu zingine nikiandika message. Tafadhali tusaidieni tuongee na Felister. Hakuna kujibu, anajibu hata upige simu hawachukui. Sasa wako hivyo wameamua. Sijui sasa wameamua namna gani. So sasa mali imefikia ni mara ya mwisho kuongea na Felister, kitu ya mwisho alikwambia ni mjaribu jinsi atakuja Kenya. Tuangalie venye tunaweza mtoa hapa. Shughuli za kujaribu kusukuma hii kesi zimefika wapi hapa Kenya? Sijaipata feedback yoyote. Kwa sababu hata wale watu ambaye huwa najaribu kupatana nao, nikienda pale Foreign Affairs, nimeenda pale mpaka nikapata ofisa ambaye anahusika. Na ananiambia wewe enda, acha namba yangu, wacha nibaki na yako. Ndio kesi kama kuna ripoti tutakupatia. Nikikaa sana niona wanipigii na hakuna siku wameainipigia, ni mimi nawapigia. Saa zingine hawachukui simu. Saa zingine wanachukua simu wanakuambia sijakuwa kwa ofisi, sijui nini. Yaani hakuna positive answer. Vile na Nea. Nea pia ukienda pale unaambiwa, there's a time nilienda pale nikaambiwa ati nirudi mpaka kwa agent, nipige simu nikiwa kwa agent. Sasa nikashindwa, simu yangu ndio ningeletea agent atumie kwa sababu these are two different offices. Kama hizi ofisi ni mbili, si wale wangepigia huyo agent wamuulize mambo ya msichana imefika wapi. Lakini wewe umetembea kutoka hapa mpaka Kasarani, unafika Kasarani unaambiwa rudi mpaka pale kwa ofisi ya agent unipigie simu ukiwa huko. I think it's a kind of frustrations. But mimi chenye naomba kama kuna mtu yeyote ambaye anaweza ingililia hii maneno, huyu msichana na watoto wake wapate haki yake. Hata kama atakuja mikono mitupu, heri akuje mikono mitupu tumuone akiwa mzima. Hata kama amekwama mahali tuambie msichana amekwama mahali, tafuteni penye mtamkatia tiketi, tutangangana mpaka tumrudishe hapo. Kuliko sasa amepatia mama yake ugonjwa, baba yake amekuwa ugonjwa, huyu dada yake pia umeona hapa. Hakuna hawalali. Mimi mwenyewe silali. Ninaposikiza hizo sauti msichana aliongea, hata nikikaa chini mimi sina amani na raha. This is the younger sister to Felister, the lady who is missing in Saudi Arabia. Atatueleza kwa kifupi what happened and while she is in Saudi Arabia, what the family is doing back here in Kenya. Tuambie majina yako. Kwa majina naitwa Elizabeth Murago. Felister ni sister yangu, mfuata nyuma mara ya pili. Okay. Na alienda Saudi Arabia after muda gani? Alikuwa kufanya job hapa Kenya ama ilikuwa vipi? Unaweza tuelezea kabla? Alikuwa anafanya kazi. Ndio alienda kutafuta kazi. Okay. Alipoenda kuna arrangements alifanya kule nyumbani about watoto, aliacha nani watoto, ni watoto wangapi? Kwa vipi pale nyumbani? Akienda aliniachia watoto 3, mkubwa alienda grade 3 na hao walikuwa na mwaka 1.5. Hiyo tu makienda walikuwa na mwaka 1.5. Fela alienda tukakaa, ango akaanza kufuatilia kwa agent kabla miezi 3. Fela aliendelea kumfuatilia kabla miezi 3, agent akatwambia wacha miezi 3 atakuwa free, pesa atatuma na sasa atakuwa na simu throughout. Sisi tukangoja, tukakaa kitu miezi 5, hatuoni chochote. Mimi nikakuja mpaka Nairobi, nikatafuta shule, kaenda mpaka katafutia mawe 2, kaenda mpaka Ruai, teremka na hiyo Wikimat, shule yake iko mahali kunaitwa Chupili. Huko wenye nilienda nikakuta wanafunzi, lakini agent kale kwa kaka hapo, kaambiwa nimefika, kapelekwa mpaka kwa ofisi na kwa vya center. Kupatana na agent kale kumkaya, tukaongea na yeye. Vile nilifika tu hivi nilimwambia mimi ni sister Felister, kwa niaba ya familia wamenituma nifuatilie
Penye nilifika hivi kwa ofisi, akaniambia kana huko nipige simu. Nikamwambia piga tu nikiwa hapa. Nikakaa kidogo. Akaniambia masaa ya ofisi imeisha. Kaniacha tu hapo na akaenda. Mimi nikaona hakuna lingine. Kwa hiyo siku anajua mahali yangu alikuwa anaishi. Karudi hapo, nikarudi nyumbani. Kawapea majibu, ameniambia atapiga simu. Akasema atapiga Monday. Ilikuwa siku ya Thursday. Sasa hiyo Monday ikaendelea kukua tu Monday. Tukaendelea kukaa penye baba alikuja Nairobi na yeye akakaa miezi 3 bila chochote. Kabidi nipepe watoto juu mimi ndiye alikuwa ameachia. Sina kazi na watoto bado ni wachanga. Lazima niwatafutie maziwa, sukari, sabuni na nini. Kakuwa ni wakati mgumu. Kabidi nipepe kwa na hao watoto nilete kwa Caleb. Kulete kwa Caleb tukiwa na baba. Caleb ndiye alichukua hatua. Tukakaa wiki 1.5. Sistangu akapewa simu akaongea. Na ile nyakati akiongea alisema huwa anateseka, anachapwa na alipwi. So akatu request tuone venye tunaweza msaidia tumtoe huko. Hiyo tu ndio mara ya mwisho mliongea naye? Hiyo ndio mara ya mwisho tuliongea naye. Na akaongea na simu tofauti na ile iko kwa contract. Akakaa tena kitu siku 2 tena akapika sasa na ile namba iko kwa contract. Sasa juu angu ndio ako sasa karibu sana juu yeye ndiye ako na simu kubwa, sisi hatuna. Sasa angu akafuatilia, tukamwambia muulize maswali ya muhimu. Okay. Tukamuuliza analipo, akasema halipwi. Muulize ile nyumba alienda juu kale kwa alisema nyumba alibadilisha. Muulize nyumba ni ile ulienda yeye. Tukamuuliza swali lingine. Hiyo challenges zenye umepitia kale kwa anajua, akasema agent wangu anajua kila kitu, shida zangu zote anazijua. Ni ile anishughulikie. So alituambia tuone venye tunaweza tuweze kumsaidia tumtoe huko juu hakuna security. In short huwa anateswa, anachapwa, halipwi, kimaliza kazi ni kufungiwa. Hiyo ndio sauti alitupea. Akati anakuongelesha akiwaambia haya mambo yote, wewe unasikia kama na sound aje? Ni mtu ambaye ni mtu ako na shida, ilibidi tumwambie tupigie na video call. Kupiga na video call yenyewe ako na shida. Amekonda anakaa kama ni mtoto, juu hata hatukuamini kama ni yeye. Unaona? Akukua shida in short. Akukua shida. Na mmejaribu kwenda kwa agent? Hakuna agent, tumeenda several times. Okay. Anatuambia kesho, Monday inakuwa Thursday inakuwa Monday. Ofisi tumekanyaga. Mpaka sasa tumeshindwa, mama amekuwa na shida. Sasa mpaka mamangu sioni kama sasa mimi nang'ang'ana, mamangu ni mgonjwa kwa saa hii. Watoto ndio hawa na mimi sasa ndio mzazi kwa hiyo yote. Mimi naitwa Choice Murage tu. Mtoto yangu ni wa pili. Anaenda tu kosi Nairobi ya training. Akaenda Saudi Arabia akamaliza akakuja. Akaitwa akaenda Saudi Arabia. Akaenda Saudi Arabia. Alienda mwaka gani? 2021. Akafika huko akapiga simu, anapika tu mzuri. Tukakaa tu miezi 3 kapita, tukampigia simu imepatikana. Tukapigia agent akasema saa nyingine hii miezi 3 ikipita wanachukua simu watanaupatia tena. Tukakaa tu wakati wa mwezi wa 4 ngatuma mtoto yangu akaenda mpaka huko, ndio huyu. Huko Nairobi sasa? Kwa Nairobi sasa. Akaenda akamkuta huyu mwagent, akamwambia nakuja hapa. Na tuambie sasa sister yangu tunapiga simu aingie. Akamwambia simama hapo nitapiga simu. Akaenda akamwacha hapo. Mtoto yangu akakuja. Alafu kapigia ndugu yangu simu. Akaenda kufuatilia namwambia napiga simu. Kafika mwezi wa 8. Mzee wangu hakuja mpaka Nairobi kufuatilia hiyo maneno. Wakafuatilia. Alafu masisi alikuwa nyumbani, akakuja mpaka nyumbani kwa sababu hiyo masisi.
Kumaliza hiyo masisi, simu ikapigwa, huyu msichana anapatikana. Mwenye aliwapigia alikuwa ni mtu kule Saudi Arabia. Ni msichana yangu akapatiwa na mtoto wa mdusi yake. Okay. Alafu simu hiyo brata yangu hiyo sauti yake akaingia kwa simu yake. Sasa huyu ndugu yangu akamuuliza saa iko wapi, akamwambia simu sio yangu, ni ya mtoto wa mdosi. Huyu ndugu yangu akafuatilia hiyo nini, hiyo namba kablock mpaka saa hii. Hawezi kupata hata saa hii na kulipwa hata wakati alienda huko, hata inasema hivi kama askari yuka anisaidie mimi, anawachia watoto nyumbani, nateseka tu miaka 2 bila kulipwa, nateseka na watoto na mimi ni mgonjwa. Pole sana kwa familia. Asante. Na to you, Tuko family, as you watch this, and if you know a way or anyone who knows where Felister is right back in Saudi Arabia, please get in touch with the family and help them with any kind of information that can help them bring back their daughter back to the country. Mtu akitaka kukusaidia anaweza kupiga simu kwa namba gani, ama atawapata familia kuhusu through namba gani? Okay, iwapo kuna yeyote ambaye anaweza kuwa na usaidizi kwa ajili ya hii familia, anaweza nipigia mimi. Namba yangu naitwa Frederick Morema, na namba ya Safaricom ni 0721 296 879. Pia niko na namba nyingine ya Airtel 0734 43 55 56. Okay. Yeah. Tunashukuru sana Frederick. Kuna kitu kingine ungependa kusema kabla tumalize? Chenye mimi ningesema na nikunisisitiza tu juu nishasema. Mahali tumefika tuko mwisho. Kwa hivyo tunaomba serikali, sana sana hii serikali ambayo inaongoza kwa sasa hivi, nilisikia wakisema ni watu wanapigania watu wa chini. Nadhani msichana kama huyu si mtu wa chini na alienda kujitafutia. Kama alienda huko nje na asaidiki, hakuna kitu anasaidia baka at home. Ameacha nchi yake katika hali ya umaskini, ama ameacha ikiwa katika hali gani? Kwa hivyo wale ambao wanahusika kwa sana sana serikali kuu sasa, kuna viongozi kadhaa nimejaribu ku reach out na nitawataja kwa sababu nimewatumia message nikiomba usaidizi. Nikianza na mbunge wa huko kwetu area MB, nilishamtafuta tukaongea moja kwa moja, akaniambia atatafuta wenye atashughulikia hii kesi. Lakini mpaka dakika hii hainijibu. Nikafikia pia women rep wa kwetu anaitwa Doris Abuya Toto. Pia naye nikampatia hii case, akaniambia atashughulika, sijaipata jibu. Nimejaribu kutafuta Mike Songo, nimeshamtumia message kadhaa, akakuja akaniambia nimtumie details. Sijui ni shughuli wako nazo mingi, hainijibu. Siku nyingine pia nikajaribu ku reach out Sakaja, governor wa Nairobi. Hajaijibu message yangu. Mbunge wa huko kwetu, sio mbunge, governor huko kwetu, mimi natoka Kisii, nilishamtumia message kadhaa, hainijibu. Kuna mwingine anaitwa Osoro, ni chief whip wa hii serikali ambayo iko sasa. Pia nimemtumia message kadhaa, hata jana nilimtumia message nyingine kama reminder, lakini naona anasoma message lakini hanijibu. Sijui kama kuna watakuja kuguswa tu na Mungu, wafaa hii kiatu ambaye tumevaa at least waweze kutusaidia. Wakati unasema Felister ako na watoto 3, unaweza tuelezea before Saudi Arabia kama kuna kazi alikuwa akifanya, alikuwa ameolewa, kuliendaje ndio akaamua sasa imekuwa ngumu kabisa? Tuelezea pale mwanzo kabisa Felister alikuwa mtu aina gani? Huyu msichana alikuwa ameolewa, lakini naweza sema walikuwa na kaa na rafiki yake. Felister ako na watoto wawili, tunasema ni wawili kwa sababu hao wa mwisho ni twins. Sasa ako na mtoto mkubwa na hao twins. Hii mkubwa ako na umri kama miaka 6 hivi 7, na hao wadogo alipoenda aliwacha wakiwa katika umri wa miezi kama 6-7 hivi. Lakini saa hii ni watoto wako na miaka kama 3. Sasa hao ndio watoto wako naye. Okay. Katika hii safari ambayo tunafanya, ndio ni sasa nijibu swali ya kama ameolewa hajaolewa. Hakuna mahali tumewahi kushirikiana na huyu ambaye ni rafiki yake katika safari ya kutafuta Felister. Kwa hivyo mimi kwa upande wangu Felister alikuwa na rafiki, ambapo sasa wakati wa shida pengine hana haja kufuata yeye.
naweza sema hakuwa ameolewa. Juu kama angekuwa ameolewa pia bwana yake tungekuwa katika hii safari. Ni wazazi tu wanatafuta na mimi. Okay. Yes. So alienda Saudi after ametafuta kazi hapa Kenya. Akifanya kibarua hivi ndio sasa akaweza kuenda Saudi Arabia. Sasa nani anachunga watoto wake hawa watatu? Ni mama yake, mama mzazi, mama mwenye amemzaa Felister na dada yake. Kutakuwa na audio notes, we will try and translate them to English. They're in Ekegusi. Yes. We will translate them, atatusaidia so that at least mpate context of what Felister was trying to tell her family while she was back in Saudi Arabia.